Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jikubali, haijalishi watu wanasema nini juu yako. Katika maisha hautawahi kuridhishwa na watu wote. Tambua kwamba unapoishi katika maisha haya ya hapa duniani, huwezi kuwaridhisha watu wote na huwezi kutamaniwa na watu wote wakakuamini wewe kwamba ndiye kile unachokifanya kina malengo au kina maana. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini mtazamo muhimu zaidi ni wako mwenyewe. Kujikubali ni hatua ya kwanza ya uhuru wa kweli. Unapojikubali wewe mwenyewe, kwanza unakuwa huru katika nafsi yako. Ukijikubali na makosa yako, mapungufu yako na upekee wako, unaacha kuishi kwa ajili ya maoni ya watu. Hivi vinakusababisha kwamba ukiwa huru wewe mwenyewe, unaweza ukaishi vizuri kabisa bila kutegemea maoni ya watu wengine kwamba nini ufanye, nini uache, hiki unachofanya na kile wanachokifanya. Hii huongeza kujiamini, utulivu na akili na furaha ya ndani. Pale unapopata utulivu wa akili ni juu yako wewe mwenyewe, na furaha yako inakuwa ni ndani yako ya moyo wako. Huwezi kubadilisha kila mtu, lakini unaweza kujijenga wewe kuwa mtu hatari. Unaona jinsi inavyokuwa, na hii wewe mwenyewe ndio inakubadilisha. Ila utambue kwamba huwezi kumbadilisha kila mtu, lakini unaweza kujijenga wewe mwenyewe kuwa mtu hatari. Yaani mtu ambaye anajiamini wa kufanya jambo lolote wakati wote. Watu watasema chochote, lakini mwisho wa siku ni wewe unaishi na nafsi yako. Ishi maisha yako kama unajikubali wewe mwenyewe. Hii tulikuwa nakupa tu leo dondoo chache ambazo zinaweza zikakufanya wewe uishi kwa kujikubali, si kuishi kwa kutegemea mtu mwingine. Mara nyingi watu hawaoni thamani yako ukiwa nao, lakini ukiondoka ndipo wanatambua umuhimu wako. Walichukua wanapuuzia awali, wataanza kuonyesha kana kwamba wanakiona ni halali, walikiona ila hawakutaka kukusapoti. Kumbuka mwanzo waliona unafanya jambo fulani, lakini kila mtu aliona kwamba jambo hilo halina maana kwako. Lakini kwa kuwa ulijenga uaminifu, ulituliza akili yako na kuweka furaha ndani ya moyo wako, leo jambo lile lile ulikuwa unalifanya, watu hao wanataka kukusapoti kwa ubinafsi wao. Wanasubiri ukosee au ukosee baada ya kusifia unapofanya vizuri. Hao ndio binadamu jinsi walivyo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila na wewe ni miongoni mwa hao watu ambao wale wanasubiri kuambiwa kufanya jambo fulani, au wewe mwenyewe unatuliza akili yako na kufanya jambo lako kwa usahihi na utulivu wa akili? Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza nami zaidi na zaidi.